we have just flagged off the caravan for voter education, which is going to go around the constituents to sensitize voters to turn out on 8th of 8th in large numbers to elect their leaders. My advice to the youth is that when we'll be going out to vote, let's do it peacefully, let's avoid bloodshed, and let's do it knowing that we have tomorrow and we'll need each other tomorrow. Kwa majina ni Nick, leo tuko Kimilili Market, Bungoma County. Nitakuwa naelimisha wakazi wa huku, kazi ya seneta. Habari yako mama? Nzuri. Kwa poa kabisa? Asante. Unaelewa kazi ya seneta? Hapana. Na wewe? Naelewa. Haya, nipe kazi moja seneta. Anatetea maslahi ya wananchi. Alafu anatetea kazi za kaunti. Lakini pia seneta majukumu mengine, yeye ndio anapitisha miswada kule Senate ya kaunti. Pia ni kweli ana allocate budget kwa kaunti, yeye anahusika kwa budget allocation kwa kaunti. Anasaidia kupitisha miswada ya kaunti kule Senate, ana oversee, yani anaangalia kazi ya state officers kama wenye wanafanyia kazi nchi. Hiyo ndio kazi yake. Pia tuko hapa tunajaribu kuelimisha jinsi ya kupiga kura, mambo yanayohitajika hiyo siku, vitu vinavyohitajika, processes zenye zitakuwa pale na jinsi ya kupiga kura. Unajua kupiga kura? Ndio. Hiyo siku ni tarehe gani? Tarehe 8 mwezi wa 8. Unafaa kubeba nini? Na wewe mam, unajua alama zinazotumika kupiga kura? Ni gani na gani? Haya, alama hizo ni tick, ziko hapa tu. Kuna tick hapa, unaona tick. Kuna X pale, unaiona? Na kuna thumbprint pale, unaiona? Hizo alama zimekubalika kutumika kama alama za kupiga kura. Na wewe unajua ni viti ngapi vinavyowaniwa? Ngapi vinavyowaniwa? Sita. Nitajie moja. President. Aha, na center. Haya, na wewe? Governor. Ingine? National Assembly. Aha, na wewe? Women rep. Basi. Wakazi wa Kimilili wako sawa kabisa, wanaelewa mambo haya.